ingine tukaongea nini? Vifungo vya nafsi. Na hiyo ingine ya juzi tuliongea nini? Sheria mbili za Roho. Na sasa tunaongea kuhusu kuvunja vifungo vya udogo ambavyo tayari umeanza umeenda huko ushango. Amen. So mmenirahisishia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo tumeongea kuhusu nafsi, tumeongea kiasi kuhusu roho, lakini hatujamaliza. Leo nitaongea kuhusu kufunja vifungo vya udogo, lakini basi naongelelea mwili, ambapo leo nitaongelelea sana damu, alafu tumalize maneno ya mwili Jumapili ijayo. Amen. Sasa tutaongea mwili na tuongee kuhusu shetani kiasi na dhambi, lakini tutaongea kuhusu sheria nyingine ya mwili. Hebu Jumapili tutaongea kuhusu sheria ya nini? Ya mwili. Maana kuna sheria ya rohoni na kuna ile sheria ya mwili. Lakini today I'm doing it as an introductory way, lakini leo nitalenga sana kuhusu damu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kalamu, kuna vipengee mingi sana katika Biblia ambavyo vinaongea kuhusu mchanga. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 unasema, unapata kuwa venye Mungu aliamurisha maji yakae kando na ardhi ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma chapter 12 verse 1 to 4 ni vile Adamu alitoka kwenye nchi yao ya Chaldeans kule Ur, akaenda kwa nchi ya Kanaani, na pale akaambiwa, nami nitakufanya uwe kizazi kikubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe utaitwa mbarikiwa. Vazuri akasema, na yote ambaye atakubariki nitambariki, na atakaye kulaani nitamlaani. Ukisoma Genesis 47 verse 13 to 26 verse 18 inasema, na wakamwendea tena na wakamwambia, tazama bwana wetu, kuwa fedha yetu na mifungo yetu yote imekwisha. Hakikusalia chochote kwetu isipokuwa miili yetu na mashaba yetu. Tufe kwa nini? Verse 19. Tufe kwa nini? Kwa sababu ya njaa na mashaba yetu yaharibike. Basi tupe chakula, tupe mbegu, na nchi yetu itaweza kunawiri. Chapter 3 of Genesis verse 14 to 20 anasema, kisha akamwambia nyoka, umelaaniwa kuliko hayawani wote, utatamaa kwa tumbo, tena utakula kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Ninavuka kidogo nisome 17, inasema, ardhi na ilaaniwe kwa sababu yako, maana haitakutolea chochote. Kwa jasho lako, verse 19, utakula chakula mpaka utakaporudi ulipotwaliwa. Najaribu kusoma tu kwa kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sijalifaa kwa Biblia, lakini najua sijakosea. Ukisoma Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 6 inaongea kuhusu venye tabia za mtu zitalaani makazi yake. Chapter 2 also verse 1 to 10 verse 7 sana sana. Ukisoma 106 verse 38 inasema kuwa amelaaniwa ambaye na nchi ya mtu imelaaniwa ambaye ameshirikisha kwa njia ya giza, ama yule ambaye anatoa sadaka zake kuwa amini watoto wake kuwa sadaka kwa Mungu wa Chemosh. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo kimsingi nasema wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani, nchi ikatiwa najisi kwa damu. Hapo unaona damu tena inatajwa. 107 verse 33 to 35 inasema, amegeuza mito ikawa jangwa na chemchemi ya maji zikawa nchi ya kiu, nchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi kwa sababu ya ubaya wao walioikaa. Amegeuza jangwa ikawa ziwa la maji na nchi kavu ikawa chemchemi ya maji. Hapa tunaona mambo ambayo inajitokeza. Kumbe ukiwa mzuri na uasi, uabidi na uasi ukuingie, mambo yako pia inaharibika. Nanielewa Na ukiwa mzuri, mambo yako inazidi kuwa mazuri. Lakini hapa tunaona venye
venye kitu kilikuwa kizuri anasema that ilipokuwa amegeuza inchi ya matunda mengi ikawa uwanda wa chumvi. Ilikuwa nzuri lakini from nowhere imeharibika imekuwa uwanda wa chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma namba 16 verse 20 to 35 inasema kama watu hawa wakifa kifo ambacho si cha kawaida basi mtajua kuwa Mungu amenituma. Maana walikuwa wanasuguana na Musa. Naye Musa akawaambia watu hao wakifa kifo ambacho ni cha kawaida basi naye Mungu hakunituma. Lakini wakifa kifo ambacho si cha kawaida mtajua Mungu amefanya nini? Amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Musa akasema kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili mfanye kazi hizi zote kwa kuwa mimi sikufanya hizi kwa hili zangu mwenyewe. Kama watu hao wakifa kifo cha siku zote kama watu wote wafavyo au kama wakipatilizwa na mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma. Hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya na hiyo inji ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao na washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, inchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, inchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Kumbe inchi iko na vyu. Amen. Ukisoma Kumbukumbu la Sheria sura ya 30 mstari wa 19 anasoma kwa haraka sana kama ume notice. Maana ya kumbukumbu, kumbukumbu ni ukumbuke kumbukumbu, yani ni kitabu cha kukumbuka. Unanielewa eh? Na walikuwa wameambiwa mambo yote ya kukumbuka, kumbuka Mungu ambaye ndiye akupaye utajiri, kumbuka sheria yangu, kumbuka kumbuka kumbuka. Huo sasa unafunzwa kukumbuka kile Mungu anakufanyia. Lakini pia wakaambiwa usipokumbuka usisahau kuchagua. Wakaambiwa verse 19 kuwa nazishughuliza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Joshua chapter 1 verse 1 to 10, Matthew 27 verse 3 to 8 utaona venye ile baada ya Yutasi kuzitupa zile fedha mahali pale patakatifu, wakazichukua wakaenda, maana walisema zifai ni pesa ya damu. Wakanunua shamba ya mfinyanzi ikawa ya kuzikia wageni. Ecclesiastes chapter 10 verse 16 to 19 inaongelea kuhusu venye unakula kuna bariki ama kuna laani mchanga wako. Lakini wacha nisome hiyo maana it's a bit sensitive. Kitabu cha Mhubiri sura ya 16 na 17 anasema ole wako nchi ukatetea laana ikuletea magonjwa. Unaona alikuwa mahali pamoja lakini mchanga ikawa the whole of the country. Unanielewa eh? Hivyo wachawi hata wale wako kisiwa naweza wakakudhuru wewe ambao uko Uluyani. Unanielewa? Wewe ambao uko Kitui, wewe ambao uko Mombasa, na natangaza wakateketee wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nakumbuka siku moja tumeenda ukule na Domitila mahali kunaitwa Voi. Na pale tulipomaliza kwa ndugu yangu naweza simama ndiye alikuwa ananitumia askari. Yalikuwa ananitumia askari tukiwa tumevamiwa na jamaa. Na jamaa kwanza akaweka gari yangu rungu ile kipanga mpaka leo iko pale. Na sasa jamaa akaanza safari za kwenda Mombasa, akaenda Tanzania, akaambiwa venye atafanya aende akachinje mbuzi hao, akatoka pale akarudi Tanzania tena mahali pengine juu maombi, aliharibu mimi. Asubuhi yake alikuwa ameleta wapasta wako akamwambia mboma ni safi mbele hata boma zetu leo. Ungetuonyesha hao watu tungefurahi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusema lakini wewe hautakufa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaweza kuwa walituma mandawa ukiwa umelala. Hiyo mandawa inaisha nguvu leo. Exodus chapter 9 verse 8 to 11. Revelation chapter 7 verse 1 to 4 anasema na malaika wakatumwa kwa washike ewa kwenye pembe ile za dunia. Pembe zako ile za dunia, pembe zako kwa maisha, kama zimekamatwa zitafunguka leo. Utasoma Ufunuo sura ya 7 mstari wa 1 na 4. Jeremiah chapter 22 verse 29 ni ya maana sana. Inasema inchi ishikie neno la Mwenyezi Mungu. Hakika watu hawa kuwa ni watu ambaye hawana watoto. Mtu ambaye mtu wa
watatu wake. Mtu ambaye hata barikiwa kukaa kwenye kiti cha enzi cha ufalme cha Daudi. Mtu ambaye hata barikiwa siku zozote zile na ambaye hata tawala katika nchi ya Yuda. Na mwisho usome Ayubu 38 verse 38 to 40. Kwa nini tunakuwa na matatizo mwilini wakati Mungu yuko ndani? Hiyo ni swali ambayo umenisumbua sana. Mungu yuko ndani yako, lakini tunakuwa na matatizo mwilini. Ni kwa sababu watu wengi hawajatambua nini inaitwa roho na nini ambayo inaitwa mwili. Nilisema hapo nyuma kuwa mwanadamu ana vipande vitatu. Nikasema kipande cha kwanza ni cha nje kinaitwa mwili, cha ndani kidogo kinaitwa nafsi, na cha tatu kile ambacho ndicho kina maana zaidi na tumeambiwa kuongozwa na roho, na nielewa ni roho. Roho ilitoka mbinguni. Hiyo ndio hiyo roho yako, ndio unaambiwa kuongoza. Maana mahali ilitoka ni patakatifu na paezi chafuliwa. Haleluya. Kwa hivyo akapulizia pumzi iliyotoka ndani yake, yaani roho ya Mungu ikawa mtu. Halo. Mavumbi yalikuwa mambichi. Kwa hivyo ile pumzi ya Mungu ilipoungana na udongo, nafsi ilitengenezwa. Si nimekufunza hayo? Nafsi ni unganiko kati ya pumzi ya Mungu na udongo mchanga. Macho yaliyokuwa yametanda ulimwenguni, yalikuwa yametanda ulimwenguni, Mungu aliamuru yakusanyike mahali pamoja na yakawa. Udongo ule uliachwa ukiwa bado na maji. Bwana Yesu asifiwe. Hakauchukua. And it was the eastern part of, you know, of the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. And this Garden of Eden was divided into two. North, south, I mean south and west. Zilikuwa zinalindwa na Hawa. North and east zilikuwa zinalindwa na nani? Na Adamu. Amen. Hivyo roho ya Mungu kwa jina jingine huitwa pumzi ya Mungu. Nafsi ya mtu ni muunganiko wa roho pamoja na udongo. The main component of human being. Basi ni udongo, basi ni siongozo na mwili. Na sasa utaelewa kwa nini ambao tumeambiwa tusiendelee katika nini? Mwili. Leo siongelelei hayo. Hiyo ni ya Sunday. Nimeziseparate vizuri. Hebu utarudia ardhini ambao ulitwaliwa. Yaani mwili wa mtu uliambiwa umavumbi wewe. Mwili wa mtu ni mavumbi. Mungu anasema kuhusu mwili. Kuwa mavumbi ama kuwa mwili ni mavumbi 100%. Kama unaweza kupanda kwenye udongo, nilikwambia hivyo. Hata kwenye mwili unaweza ukafanya nini? Ukapanda. Alikamwambia mchawi akija kwako, hakuoni kama mtu, anakuona kama mchanga. Na ndio maana wakati anakuja kupanda mbegu na wewe umeokoka, anakuja umebadilishwa kuwa chumvi. Bwana anasema in the Gospel of Matthew chapter 5 verse 13 and 14 kuwa mahali pamoja anasema wewe ni nuru ya ulimwengu. Hapo pekee anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Na chumvi kikosa ladha inatiwa nini? Bwana. Wewe huu baba yetu, sisi tu udogo. Sema sisi tu udogo. Nawe huu mtinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Wewe watu wakilima kwenye mwili. Mwili utamkuta na kidoda, utamkuta na laana, unamkuta na amputations. Bwana Yesu asifiwe. Maana I want you to know, ukilima ukichimba unatoaga hiyo mchanga unaweka kapu. Wewe kwenye ulimwengu wa roho, mwili wako utafanywa kama mavumbi. Mwili ni mavumbi tu. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33. Ayubu 33 mstari wa 6 hadi mstari wa 13. Nasoma tu kipengee kimoja, anasema tazama mimi ni mbele ya Mungu kama ulivyo wewe. Mimi nami nilifanywa katika udongo.
udongo huu, matope haya, hakuna tofau. Ukiingia pale, itatoka nini? Eh? Kitu ambayo iwezi kuoteka. Unajua kuna watu wanaweza kuotea skill lakini kile kitatoka kwa